kama sheria iko hivyo kwamba ukisha sign document ndio tayari umesha sign, yani unahesabika kwamba uliridhia kuisign document. Mbona sheria ni katili sana? Hapana, sheria haiko hivyo. Iko hivi, kwenye kila kanuni huwa kuna exceptions zake, na ukiangalia vizuri utagundua kwamba pamoja na maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya rufaa kwenye ile kesi ya rufaa ambayo tulizungumzia kwenye session iliyopita kwamba kila anayesaini document atakuwa presumed kwamba ameridhia kuisaini hiyo document, kwamba ameielewa na ameridhia, ndio maana akaisaini. Ile ni presumption ya sheria, na kunapokuwa kuna presumption kama hiyo huwa kuna exceptions zake. Sasa kwenye mazingira kama hayo, unapokuwa umesign sehemu, whether ni mkataba au ni document yoyote, wewe unaweza kueleza kile kilichotokea kwamba hukusaini kwa ridhaa yako. Hicho ni kifungu cha 10 cha sheria ya mikataba ya Tanzania sura ya 345 marejeo ya mwaka 2023. Inaeleza kwamba makubaliano yote yale yanahesabika kwamba ni mkataba iwapo tu yatakuwa yamesainiwa kwa free consent ya parties pamoja na vitu vingine ambavyo vimetajwa hapa. Kwa hiyo ukiangalia kama umesaini bila ridhaa yako, aidha umeshawishiwa au umedanganywa au umelazimishwa au umetishiwa ndio ukasaini, pale sheria inakusamehe. Na mfano mzuri ni pale ambapo watuhumiwa kwenye kesi za jinai wanakuwa katika vituo vya polisi. Kuna maelezo ya onyo huandikwa na wale askari polisi. Sasa katika yale maelezo ya onyo, watuhumiwa wamekuwa wakijitetea, na ziko kesi nyingi ambazo zimekuwa zikithibitisha kwamba mtuhumiwa anasema mimi nililazimishwa na polisi kusaini, sikusaini kwa ridhaa yangu, yale maelezo ya onyo. Kwa hiyo pale ndio mahala ambapo unaweza ukaikana saini yako kwamba mimi nilisaini kwa kulazimishwa, kwa kushawishiwa, kwa kutishiwa au kwa kudanganywa. Kwa hiyo mazingira kama hayo, lakini ukirejea kwenye kesi ya Shoppers Supermarket Limited dhidi ya Mariam Omar Abdallah, kesi ya mwaka 2025, ni labor case. Utakuja kugundua kwamba mahakama ilisema kwamba Mariam Omar Abdallah hakuwa na free consent kwenye kusaini yale makubaliano ya kusitisha ajira yake. Kwa hiyo ile saini yake ikaweza kuonekana kwamba haina legal effect. Kwa mazingira kama hayo ndio ambayo unaweza ukaraise kama defenses kwamba mimi nililazimishwa, haikuwa ridhaa yangu kusaini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sheria iko hivyo jamani, isije ikazua taharuki kidogo ikaonekana sasa kwamba ukisha saini ndio basi umesha saini. Yes, ukisha saini ni kweli umesha saini na unakuwa uko bound na kile ulichokisaini. Lakini kuna exceptions. Kama umekisaini kwa kulazimishwa, kama umekisaini ukiwa huna akili timamu, labda umelewa au umerukwa na akili ukasaini, bado una nafasi ya kujitetea katika mahakama na mahakama itakusikiliza na haki yako haitopotea. Sheria zetu hazina ukatili kiasi hicho, isipokuwa sheria zinajaribu kustrike balance kati ya watu wema na watu wabaya, kwa sababu ukiruhusu kwamba mtu akisaini tu alafu iwe rahisi tu mtu kusema kwamba nilisaini kwa hiyo mimi sikusaini, iwe tu rahisi hivyo, au nilisaini sikuelewa, iwe rahisi hivyo, utatoa mianya kwa watu ambao sio wema, watakuwa wanaingia makubaliano alafu baadaye wanayakataa yale makubaliano bila kusema. Kwa hata hizi exceptions ambazo nimezisema kwamba unaweza ukasema kwamba ulilazimishwa, ulirukwa na akili, au ulikuwa umelewa, au ulidanganywa, au ulishawishiwa isivyo halali, na zenyewe zinahitaji uthibitishe, uwe na uthibitisho wa kina wa kutosha kwamba ni kweli wewe ulilazimishwa kusaini. Na hiyo ifahamike, sije kaonekana kwamba ni rahisi tu kisha sign unaweza kesho kaikataa sign. It's not that easy. It's not that much simple. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo kwenye kuivunja ile general rule ambayo inasema kwamba ukisha sign unakuwa umeridhia kile ulichokisign.